ifundi ni mnamo. Ini akufanya nini? Austua. Austua. So hii ndio bedroom yangu na bado haijaisha, ndio wako finishing. Bado wako finishing. My dream house. My dream house. It cost almost 10 million. This is our sitting room. Mikono anarudi. Alafu hii isifanye shoga ya manguo. Kama mgeni ako na manguo amekuja nini? Manguo yake anapanga hapo. So ni room kubwa, ukiangalia pia imeshawekwa gypsum. Iko na gypsum. Iko sawa, kuna gypsum. Then hapa hii ni hot shower. Maji ikikuja unafungua wewe una shower. Sasa kuna hizi ma sockets. Mahindi bado tunatoa shambani. Kwa sawa. So hapo ndo mgeni atakuwa analala. Sasa hii kuna corridor, eh? Sasa kuna hii corridor, ukiingia hapa kuna hii corridor. Sasa ukiingia kuna room ya kwanza. Hiyo ndo. Hiyo ndo master. Hii ni master bedroom, tuko na mbili. Gypsum huko juu na juu huko ni maji maji, nini wash, tuseme tu washroom, washroom iko lazima iwekwe hizi manini in case kama una maji inaweza mwangika, manake hizo matiles, hizo matiles hii inashika maji, haitashika ukuta ianze kuparara parara. So bado iko na choo yake, haijawekwa maji. Alafu kuna hapa dirisha, hapa dirisha tutaona hiyo mlango ni ya kutoka nje. Sasa hiyo tutoka, hiyo ni master bedroom. Hiyo kuna maembe kidogo huku, sehemu ni maembe, simu ni maembe. Sasa ukitoka hapo, kuna master bedroom nyingine hapa, bado haijamalizika. Kwa sawa, iko fit. So dirisha imeshaisha. Mataa iko sawa. Huku maswitch, maswitch huku nilikuwa nataka mingi sana. Nilikuwa nataka, hii ni hii. Hii ni hii. Sasa kila niko na mia yake. Sasa inawaka. Okay. Sasa iko hivyo. So tuende kumalizia the other side. Unaona bado jenzi inaendelea. Bado inaendelea haijaisha. Alafu ukiangalia zile milango tunaweka hapa, very standard. Mlango standard, unaona? Hata uki nini maji kidogo haishiki maji. Kwa sawa. Then tuende hapa, sasa kuna karumu kingine hapo. Ndio karumu ka kijana. Kijana wajua anajengea huko nyuma. Kundo nyuma sasa. Sasa hapo ndo kijana atakuwa na sumbua kidogo. Akileta girlfriend anapitia huko nyuma. So bado kuna hizi magypsum, iko sawa. Iko sawa. Alafu kuna hii shelf yake pia ya kuweka manguo. Atakuwa shule na perform tu. Kajianza mambo kidogo. Sasa tunaweka hapa. Ni kijana yako? Ni kijana wangu. Ile yule wa kwanza nilijipanga mapema, alafu hapo na choo yake hapa. Hata kwa na mix na watu huko kuenda nini, kufanya nini. Choo yake iko hapa, kila kitu iko hapa. Alafu ukiangalia huko nyuma ni backside. Backside huko ni mahindi nini. Hiyo ni shamba.
Hizi na zimewekwa hapa ndani juu ya maji yenye fundi alikuwa anatumia hapa ndani. So in case kama nyumba itaisha, ikiisha hivi tutarudi tufanye house tour ikiwa na viti nini, tukipanga kila kitu. So asanteni sana kufuatana. Mimi naitwa Masi. Nyumba yangu mazee, pesa mzuri. Pesa siri ni gani? Siri ni gani ya kupata hiyo pesa? Hakuna mtu atawahi kuambia siri ya kupata pesa. Hamna. Kama kwa washi-washi. Washi-washi pia ni kazi. Ama ni zile paka zako. Ama zile paka zako hiyo. Washi-washi pia ni kazi. Na by... kama sio kazi, hakungekuwa na by the way tulikuona na paka ukasema inakuingizia pesa. Ni kama hiyo ndio ni huyo paka nikilelewa nilimpata. Na huyo paka hata umeona chakula tunakula na yeye. Ana nikikaa hapo kidogo anakuja analala hapo. Hawezi mimi kama siko karibu. Hakuangi kwangu hata kwa sona yashindanga naye kwa gari yangu na mbeba niko naye hapo. Hakulangi mtu mbaya. Ni maziwa tu. Maana tumekula mchele na yeye kidogo kidogo akatulia kwanza. Nampenda sana. So asanteni sana wasee. Tutarudi tena kuwafanyia house tour ambayo imeisha sasa kabisa.